Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika utabiri wa leo saa 24 zijazo kuanzia saa tatu usiku. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa tatu asubuhi ya leo. Mpaka saa tatu asubuhi ya leo, ni maeneo machache hapa nchini ndio waliweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Picha za anga zinatuonyesha uwepo wa mawingu katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Hali hii inatarajiwa kusababisha mvua katika maeneo machache. Na kwa usiku wa leo, ni matarajio yetu kuwa maeneo machache yanayozunguka ziwa Victoria yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache, na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan katika mikoa ya Kagera pamoja na Geita, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Mwanza pamoja na Mara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Shinyanga, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Magharibi mwa nchi yetu, hususan katika mkoa wa Kigoma, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya kati ya nchi, hususan katika mikoa ya Singida na Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Pwani ya kusini vile vile kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa bahari kwa pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Jua linatarajiwa kuchomoza mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 11 dakika 54 na kumalizia kwa Kigoma saa 12 dakika 39 nyakati za asubuhi. Na jua linatarajiwa kuwahi kuzama mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 na dakika 12 na kumalizia huko Kigoma saa 12 na dakika 52 nyakati za jioni. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa baadhi ya miji barani Afrika. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 38 katika jiji la Niamey. Mpaka hapa kutoka mamlaka ya hewa, hatuna ziada. Asante na tunakutakia usiku mwema.